Unafanya nini mwana? Amekufa kweli? Umeua mwanangu. Shakwa kesi. Mwanangu. Tafanya nini mwanangu? Hakuna cha kufanya hapa. Saidia mwanangu, tukamtupe. Tukamzike. Tukamtupe. Kumzika atakuwa process ndefu. Tumchukue. Bali tafuta tuondoke hapa. Sambura mwakunyama wache wazi. Damu. Hivi ndio wako kwa salama. Ina maana Hamisi alikuwa hapa. Nakusizi damu. Kaka naye yuko wapi? Nilidhani ni milele, nilidhani ni wewe. Moyo wangu ulikuwa nyumbani kwako, lakini sikujua mwisho ungekuwa hivi. Tulitembea chini ya mwanga wa mwezi, mikono yetu ikiwa imefungamana. Kila tabasamu lako lilikuwa dawa, kila neno lako lilikuwa faraja. Tulicheka mpaka usiku ukaisha, tukaota ndoto za kesho pamoja. Niliona dunia ndani ya macho yako, nikajua nimepata wangu wa milele. Nilipoanguka ulinishika, nilipochoka ulinibeba. Kila kitu kilionekana sawa, mapenzi yetu yakang'aa. Vipi baba? Kama kawa. Niambie baba. Kikao ulienda? Ni kikao?
Kwenye kikao mimi sijaenda, ila kuna jamaa pale aliniambia walichoongea kwenye kikao. Kwenye kikao bwana, walisema kesho saa 12 wajikusanye wana kijiji na majamaa wote kwa mwenyekiti, tuanze safari ya kwenda katika ule msitu ule wenye mambo ya ajabu ajabu. Kwa na mimi bwana nikasema sio mbaya, na mimi kesho nikawepo. Na wewe kwa kuwa mwanangu umeniuliza, fanya wote twende kwa mwenyekiti pale. Kesho asubuhi tunaenda kwa mwenyekiti, tunajikusanya, tunachukua malungu manini tunasepa. Au vipi baba? Kwa mimi nitaenda. Naenda. Sawa. Mimi nitakuwepo siku hiyo. Poa baba. kama nyota. Umeniacha na kumbukumbu. Umeondoka na sehemu ya moyo. Yaani shoga yangu, kama unavyoona hapa, nimekaa nimetulia, nimepigiwa simu na Kipipi. Nimepewa taarifa kwamba hapa kijijini wanaume wa hapa sasa hivi au kijijini vijana hao. Nimepigiwa simu na Kipipi. Si unampata Kipipi? Nampata uzuri sasa. Yaani huyo Kipipi ndo kanambia kwamba hapa kijijini siku hizi vijana wana tabia kuchukua mabinti mabikra, wanaenda kwa wanawasumia. Kisha maliza damu zao wanafanya enda kuuza. Kama hujaipata mama, naomba uwe makini. Hiyo ndo nakufikishia taarifa ujue. Sijui umenipata? Tena, mbona kama mpya? Tena mpya moto. Habari ndio hiyo shoga yangu. Basi sawa, mimi ngoja niende. Kuna mtu anamfuata mara moja. Baadaye. Haya bye, kuwa makini kipenzi. Haya poa, asante. Haya bye. Hapo. Jason vipi? Wewe unakuaje jamaa? Safi. Lete habari. Mbona unafanya mambo ya kitoto mwanangu? Mambo gani tena mento? Unajua kabisa tukio tulilofanya mule ndani ghetto mule. Afu dakika za mwisho umeacha kile kitambaa cha yule binti na ndani mdogo wako anaingia. Sasa kama akikikuta akakichukua itakuwaje? Sijui hata itakuwaje bro. Mwenyewe ndo nawaza. Yaani uweze amini ndani ashaingia tayari yani. Ameshaingia? So kuingia tuna mtandio pia haupo. Fanya mfuatilie haraka, acha mambo ya kitoto bana. Hilo ndo ninalolishughulikia kwa sasa. Fanya chapu na mimi nitaagiza watu hapa mfuatilie. Asifike popote. Hakikisha hao watu unaowatuma wasimdhuru tu mdogo wangu. Poa, chapu basi. Na kutegemea katika hili. Poa. Najiuliza tulikosea wapi. Tulikuwa karibu kuliko pumzi, lakini sasa ni wageni wawili. Maneno jamani, mkoba wangu mimi mwenzenu jamani. Jamani, mkoba wangu mimi mwenzenu jamani. Vipi sasa nitakupa naulia? Nangu nimeibiwa. Nimeibiwa mkoba wangu na baba wanaiba jamani. Nisaibiwa mimi na yangu. Bora usilie. Ngoja ndangoja kwenda. Mimi nilikuwa naelekea nyumbani dadangu. Mjui wa bibi. Msimjui dadangu, simjui. Basi sio shida, kama nakufanya kwa kusaidia. Kweli? Kwa kuna mtu anataka nisaidia. Nipeleke dadangu. Blaza. Yuko tayari, njoo uchukue mzigo wako. Okay, poa, nakusubiri. Mlinzi wa watu wa mtaani, shujaa wa
Kwenye mitaa watu waliishi kwa hofu, pori lilimeza wengi, kimya usiku, vililia vichochoro, hakuna msaada, lakini Sadi akasimama. Ndio hii hapo. Lazima pochi yetu. Samani brother, nafikiri hii ni mara yetu ya kwanza kujuana. Nafikiri ndo tunakutana hapa kwa mara ya kwanza, ila samani sana, nilikuwa naihitaji hiyo pochi. Kwanza mtao sije kumuona. Hapana, mimi pochi siwezi nikakupa. Siwezi nikakupa kiurahisi rahisi kama hivyo. Na unajua kabisa hii pochi sijaipata kiurahisi kama unavyotaka kuja kuichukua kiurahisi. Nimetumia nguvu, wewe mwenyewe tumia nguvu kuja kuipata. Wewe tulia. Yaani sikiliza, uwaga anachukia sana mambo ya ugomvi, watu wanapigana. Yaani sipendi sana mambo yao. Kwa ningeomba kwa utaratibu tu, ingewezekana ungenipa pochi alafu nikaondoka na ukaondoka, tunaishana kwa amani kabisa. Hakuna pochi hapa. Kaka nasubiri. Na nawapiga wote watatu muondoke zenu hapa. Pochi story na ninachotaka na mimi nataka. Pochi unatoa, okay. Utaki usitaki. Naomba dakika moja tu. Unaweza ukageuka kidogo? Naona umekuja na wachumba zako. Wewe mwenyewe mchumba, nao wachumba. Sasa blaza, bila kuogopa mapigo ya ngumi kama radi ya vita, akilinda watu wake kila dakika, anapigania haki mpaka mwisho, kwa damu na jasho hasalimu amri. Sadi, shujaa wa usiku. Sadi, anapambana mpaka mwisho. Sadi, anawalinda watu wake. Sadi, moto wa mapambano. Shika pochi yako. Asante na kama mtegemea. Umeona? Ni kweli. Aya, asante kaka. Baadaye. The finisher, hey. The finisher, hey. The finisher, hey. The finisher, hey. Mtaa mzima umefunikwa na giza, kila kona kuna siri, kila usiku kuna kilio, lakini leo mwisho umefika. Usiku wa manane, sauti zinapotea, watu wanatafuta majibu lakini hawaoni njia. Kila siku ni hofu, kila kesho ni fumbo. Mitaa imechoka kubeba machozi na majonzi, kuna kivuli kinatembea ndani ya pori.